Boni. Wewe. Asa ndo nini? Kwani vipi? Kuna nini na maana uone jinsi ulivyovaa? Sasa majirani wakituona hapa watanichukuliaje mimi? Boni bwana. Kwa hiyo naishi kwa kuogopa watu. Ukiogopa watu utakosa vitu vizuri. Wewe nishakuona wewe. Wewe kuna kitu unanitafutia mimi. Sikia, sema shida yako. Nimekuja kula chakula nilichokuagiza. Kisha nilie. Wewe subiri kwanza. Sawa. Wewe nenda, mimi nakuletea kwa ndani kwako chakula. Kweli bwana naniletea? Ndio bwana, nenda. Ndio matatizo tu. Wewe kama una la kuniambia niambie niondoke zangu. Sidi. Hivi unajua ni mkubwa sasa hivi? Kwa hiyo kama ni mkubwa, unatakiwa uwe na maamuzi yako. Achana na akili za kushikiwa. Vumi, naomba niheshimu, sawa? Nishakuelekeza kila kitu, hakuna sichokijua. Na kuheshimu sana tu. Ila nikikuchekea nitakupoteza. Niko radhi hilo litokee, ila sipo tayari kumkwaza mamangu kisa mapenzi. Utajijua mwenyewe bwana. Ila mimi na wewe sioni hata mwisho wake. Mimi sioni la maana zaidi ya kunikutanisha na mjomba wako asiyokuwa na akili hata kidogo. Wewe nenda tu. Ila kaa ukijua baadaye mimi mgeni wako. Mjuba. Bwana embo amka bwana, mimi nje inaniuma mzio. Yaani mtu nalala na una uhakika kula. Mimi nje inaniuma bwana, usiku muda umeenda. Mimi mwenzako hapa hata sielewi. Unasemaje wewe? Tungevumilia tu mpaka kesho. Yaani saa 3 nimeshindwa kuvumilia. Haya, huo usiku mzima nitaweza? Mwenzako mimi tumbo langu lina minyoo. Siwezi kabisa kuvumilia njaa. Yaani tena kitu kinachoitwa njaa mimi sikiwezi. Wewe mwenzangu kama unaweza kuvumilia, wewe endelea kuvumilia tu. Tungevumilia tu. Kesho kuna sehemu niende, kuna mchongo nikausikilizia. Eti kuna mchongo na usikilizia. Sasa wewe endelea kuvumilia huo mchongo, mimi siwezi kuusubiria. Yaani mimi lazima mpaka kesho. Kwa kuwa wewe mwenzangu una minyoo tumboni eh? Unaniangalia nini sasa? Mpisha niingie ndani. Unajua hizo pigo zako mimi sizipendi Vumi. Ndio nini? Unataka kusema una taarifa na ujio wangu? Wewe mara ngapi nimekuambia usije hapa nyumbani? Unajua huko kulalamika kwako, mamako anaweza akatoka hapa akaanza kelele. Alafu mimi siwezi kurudi nyumbani saa hizo usiku. Wewe utakuja kuniletea matatizo. Wewe unajichetu watu hapo. Unataka afu unajifanya utaki. Na mtendo ukaichape alafu unaambia.
Unaenda wapi? Si kwa mpenzi wangu. Wewe ni mke wa mtu, tushamalizana. Pilika za nini? Bwana, mke wa mtu bongo. Koma. Afu chunga mipaka. Sawa. Mimi nina njaa bwana. Ukifanya masuala panakucha sijatia chochote tumboni. Sasa umwambie mmeo. Mume jina tu yule, ajishughulishi kwa lolote. Zuia hii. Asante. Ila nimekumisi. Sawa, utaongea na wewe, nenda nyumbani kwanza. Hivi uchafu wako bado hujaacha tu? Unaweza kaniambia ulikuwa unaongea na nani huko? Ningekuwa bado na mambo yangu, nisingekuita. Hivi unaniona mimi kama Zwazo Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea huko nje. Alafu unaniambia eti ningekuwa na mambo yangu chenga mambo. Wewe unanichukuliaje? Hivi utaacha lini yani? Mbona ubadiliki? Mpenzi wako niko hapa na wewe. Wasiwasi ya nini? Wewe, usinichukulie mimi kama mtoto unanidanganya. Kama ulikuwa unajua bado na mambo yako, ungeniacha nikakaa nyumbani, ukimaliza uchafu wako, utaniambia nirudi. Yaani ndio kwanza nimerudi, tayari tushaanza kugongewa milango. Ndivyo unajua upendezee ukasirika kabisa na kununa nani. Unaongea kwa sauti. Si tabia wanawake walembo hiyo bwana. Sawa. Jiamini wewe ni mwanamke afu mrembo mzuri. Mbona hujiamini yani? Unaongea kwa sauti kama unabwata yani unalima sijui ulimi. Acha ushamba bwana. Sawa. Usirudie, sijapenda kabisa. Na usirudie tena kugombana ovyo. Sawa? Cheka basi. Utaki kucheka? Nicheka. Nikubebe? Sitaki bana. Utaki nini? Niambie ambacho utaki. Utaki nini? Sitaki kubeba. Unataka nini? Kulala. Unataka kulala. Nishajua ujinga wako. We mjuba. We mjuba. Wewe jifanye kama unisikii. Sauti yangu sawa usikii. Hata harufu za chips. Hebu amka bwana, usije kanifia mimi hapa. Ukanipa shida ya kusafirisha. Dando hii, usipofanya kazi lazima ulishwe. Unavyojua kujisogeza haraka kwenye utafutaji, basi mume wangu upo mbele. Mwenyezi Mungu angetujalia hata hiyo mifungo ya riziki. La haula. Hata kunawa. Kwa mwenzangu nao na minyoo ukajifanya ulale mpaka kesho asubuhi. Ndio kwanza sasa hivi saa 4 utumbo unakucheza. Famasiala na njaa nini? Njaa haitaki mazoea. Usinitolee macho wewe, kula hapo. Sasa ndo nisimamge. Sasa kama unataka kusimanga si ndio pa kunyanyuka kwenda kutafuta mtoto wake nije kula. Lakini wewe umejilaza tu hapo kama kilema. Na hapo umshukuru Mwenyezi Mungu akupa kila viungo. Hapo sasa ndio ujishangae. Hiyo ndio faida ya kuwa na mwanamke mchakalekaji. Ona mwenzako, nimetoka hata nusu saa hajachukua. Nisharudi na kipaseli. Haya, ngoja tusubiri chongo yako sio kwa na mwisho. Nantolea macho kama mpoteza funguo. Kula hapo. Na kesho unapoenda huko kwenye mihangaiko yako, uje uniletee langu kipaseli. Sijagaramika bure hapa. Nadhani umenielewa. Wewe endelea kujitanua hivyo kapweza. Ila wewe mzalamu jamani, ana pepo yake mbinguni. Soko ukasha juu. Bwana mjuba. Uko unaniuliza kila siku kwa nini nakuchiti? Nakuchiti kwa sababu siwezi kuvumilia njaa. Yaani tumbo langu kama vile mtoto mchanga.
Mimi na njaa na vitu viwili tofauti. Sijui umenielewa? Kama mkorogo na ngozi. Njaa haina mazoea ndugu yangu. Kulaga taratibu. Unakula kama unafukuzwa na mtu. Afu vipi ndugu yangu? Unajua ile watu wanataka kishushio. Na chips zinakaba. Nakutania. Najua hali yako. Wewe kula tu hapo ulale basi. Usitaki kusema zako chakula. Ndio. Mke wangu. Baby. Kumekucha. Kwa hiyo amka basi uniandae niende kazini, nimechelewa sana unajua. Kwa hiyo mume wangu, siku hizi wewe miguu una mikono una, hapo ulipo umevunjika mwili, si ndio? Umeshindwa kuinuka kaenda ukajiandaa mwenyewe mpaka unisubiri mimi au niharibie usingizi nikakuandae? Alafu jambo lingine, mimi sio mfanyakazi huko ndani. Nimeolewa na wewe ili mradi nikusaidie wewe kama wewe. Na kingine, wanasema mtoto kwa mama akui. Mamako yuko huko, mfuate, mwambie akuandae kila kitu. Na unatakiwa uchague jambo moja. Aidha mimi nikuandae wewe, mamako ajiandae mwenyewe. Au nikuache wewe ukajiandae, mama yako nimwandae. Lakini mke wangu. Sikiza nikwambie. Ni ukweli usiofichika. Siwezi kuishi nyumba moja na mama yako. Mimi mwenyewe nina ndugu, lakini sijawahi kuwaleta hapa. Na kipindi unakuja kunioa, ukukuta nyani, ulikuta binadamu. Mbona sijawahi kuwaleta hapa? Sikiliza basi. Taratibu. Hivi unajua kama iko unachokizungumza mama anaweza kawa nakusikia hapo. Na ndio vizuri asikie. Halafu ile swala mke wangu tumeshalizungumza, nilikwambia nitalifanyia kazi. Haiwezi kuwa haraka hivyo. Hivi wewe unajitoa akili? Hukumsikia daktari alichokisema? Au umejisaulisha? Tafuta pa kumpeleka mama yako. Na uzuri nakwambia ukweli kabisa. Yaani ni bora umepata mke ambaye ni mwema, katoka kwa Bwana. Anakwambia ukweli, hajifichi na wala havungi. Kamchukue mamako, mtafutie pa kwenda. Kama utamrudisha kijijini, kama utamrudisha wapi, kama utampangia hoteli, kama utamchukulia hosteli sijui akasome, atajua yeye. Tena usiniharibie usingizi wangu. Nalala, usiniamshi. Yaani sijui kwa nini unakuwa sio muelewa kwenye hili. Jaribu basi kunielewa hata kidogo. Mambo ya chumbani huwa yanaishia chumbani, sio kutoka mpaka nje. Lakini hao unayozungumza, kwa mfano mambo yapo sebuleni anasikiliza. Inakuwaje? Ajue kama mndani tunakaa tunamsema. Tumia busara hata kidogo basi mke wangu. Hili jambo tumeshalizungumza na nimeshakwambia nitalifanyia kazi. Sio haraka kiasi hiko. Yule ni mama yangu mzazi mimi, siwezi kumfukuza kama mbwa hapa. Nitatengeneza mazingira mazuri, nitampeleka nyumbani. Lakini wewe unakuwa payuka kila kitu unaongeongea tu. Kwa nini sasa? Vitu vingine viende haraka hivyo mke wangu. Sio kwamba kila kitu mpaka uongee upayuke bwana. Uzuri unatambua kwamba yule ni mama yako na sio mama yangu. Yaani umeongea kauli nzuri kabisa. Wewe nani?